ya kumtaka ushauri Allah subhanahu wa ta'ala, kama jaa fi hadithi Jabir bin Abdullah Abi Sa'id al-Khudri wa ghayruhuma min sahabati Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Imepokewa swala hii au mafundisho haya na masahaba wengi wa Mtume alayhi salatu wasalam. Ni swala ambayo ilikuwa ni mashuhuri sana kwa masahaba na walikuwa wakiitekeleza mno swala hii. Leo kwa vijana wetu wengi wa Kiislamu swala hii inajulikana wakati wa kuoa, ni kama ambaye hii swala ya istikhara ni ya kuoa, na kwa mabanati ni ya kuolewa. Haya, ngoja ni swali istikhara. Kwa nini? Kuna mtu amekuja yataka kumoa. طيب ما عدا ذلك amna tena salatu istikhara. Ili hali ya ikhwan, salatu istikhara kama wanavyotueleza sahaba tu Rasulillah, wanasema fi kulli amrin. Jabir bin Abdullah anasema swala ya istikhara alikuwa kitufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallama tuiswali katika kila jambo, katika kila jambo, hata lile jambo ambalo pengine wewe utaliona jambo la kawaida, lakini sahaba tu Rasulillah wanatuambia kwamba walifundishwa na Mtume alayhi salatu wasalam waiswali istikhara katika kila jambo. Kabla unataka kununua kitu fulani, wataka kununua nyumba, wataka kuingia katika biashara, wataka kuingia katika kazi, wataka kununua gari, jambo lolote ambalo hata yale mambo yetu mengine ya kawaida tunaona kwamba ni mambo ya kawaida, lakini as-salafu salih kanu yastakhiruna Allah subhanahu wa ta'ala fi tilka al-umur mahma sagharat wa mahma badat annaha saghira. Hata yale mambo yakionekana kwamba ni madogo, lakini walikuwa sahaba tu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wakiswali istikhara. Ndio Jabir anasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuallimuna al-istikharata fi kulli amrin kama yuallimuna sura min al-Qur'an. Alikuwa Mtume alayhi salatu wasalam akitufundisha swala ya istikhara katika kila jambo kama anavyotufundisha sura ya Qur'ani. Vile walivyokuwa wakifundishwa sura za Qur'ani ndivyo Mtume alivyokuwa akiwafundisha istikhara. Kwa tuhuishe ikhwan salatu al-istikhara, tusiweke mpaka wakati wa kuoa. Ndio maana pengine ukimuuliza leo Muislamu salatu al-istikhara ya mwisho aliyoswali ni alipooa, aliswali istikhara يوم تزوج. طيب متى تزوج؟ قبل 10 سنين. Alioa miaka 10 miaka 20 iliyopita. Kwa wakati kati hapo amna tena salatu al-istikhara. La ya ikhwan. Na wanazuoni wametwekea utaratibu wa swala hii, inajulikana ikhwan, si wakati wake kuelezea kwa kirefu sana swala hii, lakini niwape tu mwongozo mfupi sana kuhusu salatu al-istikhara. Kabla salatu al-istikhara ikhwan, wanazuoni kina Imam an-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi na wengineo wanatufahamisha kwamba kabla salatu al-istikhara, hili ni jambo ambalo waislamu wengi pengine labda hawalitii maanani. Inapotokea jambo muislamu anakwenda moja kwa moja kusali istikhara, lakini tufahamu ya ikhwan kwamba kabla ada salatu al-istikhara, kumlekea Allah subhanahu wa ta'ala na kumuomba ushauri kwamba likiwa lile jambo ni la khairi alisahilishe na aliwepesishe lile jambo, kisha akubarikie ndani yake, kama tunavyosoma katika salatu al-istikhara. Na ikiwa ni jambo la shari, Allah subhanahu wa ta'ala akuepushe nalo na kuweke mbali na jambo lile, kisha akupe lingine ambalo lina khairi na akubarikie ndani yake. Kabla hujafika hapa, wanazuoni wanatuambia muislamu kwanza anatakiwa atekeleze yale ambayo anaweza kuyatekeleza katika marhala ya kibinadamu. Vipi marhala ya kibinadamu? At-tashawur fil amr. Muislamu anatakiwa atake shauri kwa waislamu wenziwe katika lile jambo. Ikiwa lile jambo limeanguka katika marhala ya kushauri, basi huna haja tena kwenda mbele katika masala ya istikhara, maadamu umeambiwa kwamba ile jambo halina khairi. Kwa hivyo huna haja tena kwenda mbele, ili hali waislamu wale uliowashauri dhawu amana, dhawu khibra, dhawu ilm, dhawu ikhtisas, wale waislamu walio na khibra ile jambo, walio na uaminifu, walio na ukweli, ukaenda ukauliza ile jambo, mimi jamani nataka kufanya biashara fulani. Sasa muangalie muislamu ambaye ana khibra ile biashara, ambaye ni muaminifu, ambaye ni mkweli, ambaye akutakia khairi, sikiza ushauri wake anakuambiaje. Ni safari kwenda pahali fulani, ni jambo fulani, hata kuoa kadhalika, kabla dukhul fi zawaj. Mnafahamu muislamu anataka ushauri ikiwa kuna uwezekano wa kutaka ule ushauri. Nataja haya ikhwan kwa sababu hutokea wakati mwingine na maswali haya yanakuja kutoka kwa baadhi ya ikhwa, yanakuja kwa wingi. Anauliza muislamu, mimi katika jambo fulani mbona nilisali istikhara
lakini kisha mambo yale hayakuwa. Na yeye katika fahamu yake ni kwamba akishaswali istikhara, maana yake ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ashamuonesha kwamba lile jambo ni la khairi, kwa hivyo endelea. Sasa kitu ambacho kinampeleka kutatizika ni vipi, inakuwaje Allah amenishauri kwamba niendelee, maana yake ni kwamba atanibarikia, halafu lile jambo limekuja likaanguka. La, si hivyo ya ikhwan. Kunatokea asbab, kunaweza kutokea mambo ambayo yanakuwa ni zaidi au kupita fahamu na ilmu ya mwanadamu. Lakini kabla ya kuwapeleka huko mbali, nataka kusema ya kwamba huku nyuma kuna hii nukta ambayo baadhi ya ikhwa pengine hawaizingatii. Unaweza kumuona Muislamu hakutukua ushauri kabisa, akaingia moja kwa moja katika istikhara, mambo hayakuwa, halafu anaanza sasa kuishuku ile istikhara. Wa hadha khalal fi al-aqida. Hii ni hatari. Na watu wengine wanadhani istikhara inaswali mara moja. La ikhwan, al-istikhara kila ukiona ile jawabu bado wewe hujaipata, tusalliha mara ukhra, tuid paka Allah subhanahu wa ta'ala fafanulia, anakuonesha au anakubainishia ile khairi iko wapi, kwa njia na namna ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anakufanyia. Naam, wala si lazima kuna njia muayyan kama wanavyodhani baadhi الناس kwamba jawabu lazima uipate usingizini kwa kuota. La, ma yalzam ya ikhwan, si lazima paka ulale usingizi kisha uoteshwe. La, wewe hujakuwa nabii paka uoteshwe, ni si lazima. Unaweza ukapata jawabu kwa njia yote, na moja katika jawabu ambayo ni sahali unaweza kuipata ni jawabu ya inshirah sadr. Inshirah sadr, naam, unakuta moyo wako unakuwa mwepesi, unalikubali lile jambo, ni kuonesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekufanyia lile jambo.